Ce ai? Ce ai? Da, yes. Yeye ndo choreographer, yeah, I tell you. Anajisikiaga. Yeah. We check a man. We radako. Hivyo. Bana cheka cheka man. Unajua nilikuwa naenda kuchekesha boys school wa cheki. This is Bamba KBO. Yeah, this is Bamba KBO. Yendo anashika kamera kidogo, unajua leo tuko site. Tuko na this. Tupo tuna shoot leo Kevoch music. Tuna na kundi Lilo amesema anataka oil ni na huyu bado kwa corona iko tayari sana niko na ex wangu ako na ex wake iko dry amesema anataka sana anajiuliza why Lilo naona basically vinaenda mafuta anataka yako mafuta nakwambia niko na ex wangu anajiuliza why hapo ex wewe ulimwacha. Alafu naruka. Wa, alafu nasema yeah, madansa hatari. You go by the name Mr. Hood underscore finest. Yes, mambo mbaya. Kim. Ako na nywele kama wala. Yeah, anafanana na Aira. Anafanana na Aira wa Nigeria. Azuju. Azuju. Ani madansa hatari. Tunakuwa tunafanya diende sina usio. Mm-hmm. Ya inakuwa sombamba sana. Wale ni madansa hatari pia. Ni wakukuja. Watangangana sana. Maisha ya dance si rahisi. Watangangana sana. Kuna watu wanateseka saa hii. Wanatafuta business na dancing na wapati. Yo wagwan people, this is your boy Kevochi Music. I say. Rais, aka Mr. President. Yeah. Niko na hapa kamba. Uh-huh. Ya kiatu. Kabisa. Hii ni suspender. Uh-huh. Kwa watu wajue suspender, enda uangalie video yemba rambamba. Utapata suspender. Suspender.